Habari zenu, kwa majina mimi naitwa Lucy Wangale, metoka Kenya. Mimi ni Mkenya, nilikuja Saudi Arabia 2020 January 22. Kwa huo mwaka wote na huo mwaka wa 2021 nimepitia mangumu. Nimepitia hali ngumu, nikaomba msaada, nikaomba msaada. Ila yote ikuwa ina, sikuwa napata msaada wote. Nimevumilia. Nimevumilia mengi. Kuchapwa. Nimechapwa sana. Ila yote nimevumilia. Mateso yote mnasikianga hii Saudi. Nimeyavumilia yote. Kuchapwa, kuwekwa kamba kwa shingo na vurutiwa chini. Kuchapwa, mara ya kwanza kuchapwa, nilikuja. Mira niliingia, mi nilipa presi yenye, nilipawa ya kulala, hiyo ndio nilivuja moyo kabisa. Ikanivuja, nikashindwa huku nimekuja wapi. Saa nikiwa mgeni. Mira niliingia, mi nilipa presi yenye, nilipawa ya kulala, hiyo ndio nilivuja moyo kabisa. Ikanivuja, nikashindwa huku nimekuja wapi. Saa nikiwa mgeni, nikiwa niko na mwezi. Nikawaambia mi sitawezana na hii kazi kama sijamaliza hata mwezi. Nataka mnirudishe ofisini, mpadirishwe mimi, mpewe mwingine. Wakaniambia ni sawa. Tukaenda hivyo, nikalipwa, sikurudishwa. Mwezi wa pili hivyo hivyo. Kwa bahati nzuri kulikuwa na kijana wa mumu, mama alikuwa na Mkenya mwenzangu. Mi nilikuwa nimekatazwa simu. Sikuwa na simu. Akakuja na wakakuja na simu. Jumi nikobisha tadhrid na Najran. So mi niko desert dani. So Najran ni town iko karibu na Tadhrid ni town iko karibu. So niko katikati ya Tadhrid na Najran. Akakuja akanipatia, nikamwelezea kila kitu. Akaniambia ye ndiye alifanya walete Mkenya mwenzake. Kozi walisema Wakenya wanafanya kazi mzuri. So ndo maana mi nimekuja, ila alikuwa natafuta namba yangu bado nikiwa Kenya niambie nisikuje. Lakini hakufanikiwa kuipata. Niambia ye ndiye alifanya walete Mkenya mwenzake. Kozi walisema Wakenya wanafanya kazi mzuri. So ndo maana mi nimekuja, ila alikuwa natafuta namba yangu bado nikiwa Kenya niambie nisikuje. Lakini hakufanikiwa kuipata wakati alisikia wanaleta Mkenya. So wakati alikuja alinisaidia na namba, nilipigia agent wa huku. Nikamuuliza kwani nafanya kazi aje bila simu, sina venye na communicate na familia yangu. Alafu place ya kulala nika complain na pia na kazi. Akaniambia kazi hiyo ni kawaida Saudi, lakini place ya kulala na simu kwanza wanafaa wakupatie wifi ama wakununulia sim card. Mi nikasema hakuna yenye nakata, lakini atajulisha sponsor wangu. Nikampea details zangu. So kesho yake venye walijua nimepiga agent simu, waliamka na kisirani na kelele. Mi nikaona sitaweza kuvumilia, nikakuja kwa room, nikakaa, nikawaambia mi nataka mnirudishe ofisi. Niliamshwa na vita ya waya hii ya soketi hii iko na waya kubwa ya stima, kama imeshikanishwa mara tatu. So ikabidi niendele nani. Leta walisema ati
kuna corona, itabidi ningoja corona ishe. So mimi nikagoja. Niligoja corona. Hiyo mwezi yote ilikuja ikafuata ni Ramadhani. Mimi hakuna mateso sikupitia. Sikutusiwa, sikufanywa cho. Hakuna yenye sikupitia. So kutoka hapo nikaendelea na kazi, nikaomba msaada hadi kwa embassy ili nicheuli nitoroke. Leta venye mimi niliona mateso imezidi, nikatoroka. Nilitoroka usiku, ila sikufanikiwa kufika kwa barabara, nikashikwa tena. Nilichapwa, nikawekwa kamba kwa shingo, nikavurutwa chini, nikachapwa ile yenye hata sikuwa naweza kuamka. Matusi. Sahi hata simu amechukua kila kitu. Agent hakusaidia. Familia yangu ikaenda kwa agent, nikuja na agent ya Mikana. Anjoga. Akasema anafuatilia, ila hakuniambia chochote. Nikakia kwa kifua, kwa tubo, kwa mgongo. Sahi niko na shida ya mgongo, si mguu. Niko na shida ya backbone sahi, lakini kazi naambiwa lazima ufanye. So mi najikaza, yenye nafanya. Yenye inanishinda mi naacha, lakini najikaza. Nimeongea na ananiambia tu, She is working hard. Mimi namwambia anajikaza. Wani unawaka hard aje, nishamaliza miezi. Hata sasa ni mbili. Huu mwezi bado nimemaliza. Mpaka lini? Ofisa huko inasema tu, she is coming tomorrow yenye ifiki. Tomorrow yenye ifiki. Mimi nimejaribu kwa kila njia mpaka kwa embassy. Sasa hata nikatexti embassy, huwa inasema hata mtu akawa text, inasema iko na kesi yangu. Na kesi yangu nimeipeana mwaka. Mpaka nikashindwa kwa nini. Kwani ya watu wanakuanga msaada, wanasaidia kina nani? Embassy yenyewe ndio inakushawishi utoroke, ila bila kuangalia ukishashikwa. Utapitia magani. Huku si Kenya ati utatoroka tu hivi. Siko town ati nitatoroka haraka. Hapana. Kwa kweli nimepitia. Si kwa kulala, si kwa nini. Nimeyapitia. Mimi naomba an na kuomba unitoe huku haraka iwezekanavyo. Mimi niko willing kuacha hii pesa ya huu mwezi. Bora tu nitoke. Kama hii pesa ndio itakuwa imenishelewesha tena, bora nitoke. Nimegoja wiki ingine zimeisha. Ukiniambia tu nikuwe patient, ila afya yangu inakataa. Nimewaambia mimi mwenyewe ni mgonjwa, ila hata nikisema wanaangaliana tu akicheka. Hiyo si kitu inawasumbua. Hiyo si kitu itawasumbua hata kidogo. Naomba.